Mechi ya mkondo wa kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuisaka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika imemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli moja kwa sifuri, huku akiwa anasubiria mechi ya mkondo wa pili kukamilisha safari yao ya kuisaka hatua hiyo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo wa leo, Dube amekosa nafasi nyingi, nafasi ambazo zingeweza kusababisha magoli kwa upande wa Yanga, japokuwa yeye ndo amefunga goli ambalo leo hii Yanga imewapa ushindi, lakini Oscar amemchana Dube pamoja na uongozi wa Yanga kwa usajili waliofanya. Oscar yeye ameandika hivi: Yanga ni kama msimu uliopita, bado anacheza 10 uwanjani, hawana mshambuliaji. Hii ni nukuu ya Oscar mara baada ya mchezo kutamatika na Yanga kuibuka na ushindi wa goli moja kwa sifuri dhidi ya CBH. Mchezo wa kwanza umemalizika huku akiwa anasubiri mchezo wa pili, Yanga watafanya nini katika hatua hiyo ya kuisaka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Oscar kilio chake ni nafasi ya ushambuliaji. Yanga hawana mshambuliaji, kwa maoni ya Oscar mara baada ya mchezo kutamatika na Dube, huku akiwa amekosa nafasi nyingi ambazo pia zingeweza kuandikia Yanga magoli. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.